nchi na nataka kusema ya kwamba mambo ya Olkalau, nimeona Gachagua ameita vyombo za habari kulalamika ya kwamba kura naibiwa, na kama tumekuibia kura ndivyo ilivyo, tutawaibia 2027 kabisa. Sisi haja yetu ni kushinda, hatuna formula yoyote, bora tumetangazwa mshindi. Hiyo ndio formula tunataka kama watu wa totam kabisa. Tukiiba well and good, Yes. bora tumetangazwa na returning officer Kabisa. mengine mnaenda kotini tupate kwenye mahakama. My friend, there's no way Gachagua anaweza kutushinda DCP. There's no way. Hii haiwezekani. Hii hata William Ruto akishindwa, afadhali awache hii serikali kwa katikati tuende nyumbani. Kabisa. Haiwezekani ndugu yangu. Hadi sasa tunakaa ati Olkalau sasa ni UD ni DCP. My friend, haiwezekani. Ni Gachagua. So nataka kuhakikishia wafuasi wa DCP ya kwamba mzoe matokeo mapema ya kwamba UD lazima ashinde kwa njia yoyote. Kama ni kuiba, we are ready. Kama ni njia safi, we are ready. Kenye tunataka ni matokeo ya kwamba chama cha Rais William Ruto UDA, United Democracy Alliance, ameshinda Kabisa. Hayo mengine baadaye. Jaji yako unaweza enda ku Supreme Court. Muende hata mnaweza chukua lawyer Orengo. Waende watetea. Sisi haja yetu ni kuona jinsi tunashinda uchaguzi. Kabisa. Kwa sababu Kenya tuko Kenya, hatutaki siasa ya ukabila. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kabisa. Hatutaki siasa ya ukabila. So kama kuna mtu anasema hawa ni jamii yangu, hawa ni jamii yangu, hiyo hatuwezi fanya sisi kama hiyo. Tunataka siasa ya usawa, siasa ya maendeleo, siasa ya uwiano. Ya kwamba kama kabila hili haijapata maendeleo, waje wapate maendeleo. Kama wale hawajapewa maendeleo, waje wapate maendeleo. So kama kuna mtu amekaa kwa na fulani atadhani ya kwamba sisi tunahusiwa uoga na tununua uoga, hatutanunua uoga Kenya hii. Hatuwezi nunua uoga Kenya hii. So sisi kama watu wa serikali, we are happy. Kesho tuko na sherehe ya kucelebrate candidate wetu kwa chama cha UDA. Na hapo ndio tuko. Kabisa. Na iwapo tunaona jinsi mataka kucheza, tutawacheza zaidi. Kwa sababu sisi ndio system. My friend, kwa wale wanadani William Ruto anaenda one term, tafadhali tafuta kazi ya kufanya. Hiyo ni ndoto mapema. Tafuta kazi ya kufanya, kwa sababu kama kuna mtu lazima aende two term Kenya hii ni Dr. William Samoei Ruto. Lazima. Kwa sababu tunaona modern market yenye Uhuru kujenga. Tunaona air street ambayo Uhuru kujenga. Tunaona barabara yenye Uhuru Kenyatta alishinda kujenga kwa maeneo nyingine. Tunaona stadium ambayo inajengwa na Excellency William Ruto. Unajua Ruto alikuwa captain. So lazima Ruto ajenge viwanja. Kabisa. Kwa sababu Ruto alikuwa captain wakati alikuwa university. So tunasema na tunaona yale ambayo Ruto anafanya. So lazima tupiganie kama wananchi, kwa sababu maendeleo ni lazima ipelekwe sehemu mbadala yenye hakupelekwa na Uhuru Kenyatta, yenye hakupelekwa na Kibaki. Therefore, we will protect William Ruto. Tutatumia my friend paka na mawe. Kama mnataka kuona jinga yetu, mjaribu 2027. Kabisa. Wewe hadi mnatuambia siasa ati sisi, my friend, mimi nataka kuona, naona vijana wadogo wa kutoka Lunya sawa wako na numbers. Registered voter ni 25 million minus 5 million ya watu, tunabaki na 20 million. Hiyo 20 million kama mjukuu nitapiga 10. Kabisa. Mimi niko na mbao. Sasa pea mwingine tena 10. Lazima Ruto arudi kwa mamlaka. Hiyo sio hoja. Hiyo sio hoja ndugu zangu. Wapende wasipende. Mtu asiwadanganyi ati Ruto one term. So, my friend, saa hii ukienda maeneo ya Western, Luo-Nyanza, uende Kisii, uende Northeastern, uende Pwani, tutaona maendeleo ambayo yanafanywa yule. Sasa unataka kutuambie sasa tuache Ruto kwa sababu my friend, mimi ninasema kama unataka kusimama president 2072, kabisa. Hiyo Ruto amemaliza, ameweka Molo, amemaliza, ameweka mwingine, amemaliza, ameweka mingine, na kaweka mingine. Baada ya Ruto kuna marais wa 4. Lazima Ruto aweke akiendelea. Ndio sasa mrudi tena kutafuta. Hatuwezi kuwa ati Mkamba akipigiwa lami ati serikali ni mbaya. Mjaluo akiwekewa lami serikali ni mbaya. Mluo akiwekewa stima, my friend. Na ile nataka kuambia kijana mdogo hapa, naona anapimana ndovu kukunia. Sifuna.
sijui Watenya, sijui Wateso. Sifuna. My friend, Kenya tuli anaona hata upande minara hautawaiona. 2013 nilikuwa mkubwa, nilikuwa ni kitambulisho yenye kama Jeremiah Kioni hakumpigia mtoto wenu Mudavadi kura kama deputy wake. So wewe ni nani? Ndugu yangu, tuache kudanganyana. Kuna watu wako hapa wanataka kutumia Muluya, wanataka kutumia Mukisi, wanataka kutumia Mukamba, wanataka kutumia jamii ya Somalia, wanataka kutumia Jaluo kwa benefit zao. My friend, mutatumia Sifuna na natembea na hii na narudia. Hakuna mahali natembea atapeleka Muluya. I will not apologize. Wajini kudanganya my friend. Wale ni wafanya kazi. Natembea ni mfanya kazi ya Uhuru Kenyatta. Kabisa. Sifuna ni mfanya kazi ya Uhuru Kenyatta. Okay, tiki. Leo uko hapa unaniambia naona mingine hapa karibu juzi akufe. Baada anatajaria kwa video yake. Ananiambia sijui mjukuu. My friend, na aligongwa na gari. Wachini mambo ya fala. Ni juzi ulikuwa unalia hapa, sijui nimetekelea kazi. Ungempigia ukava na kusaidie. Si alikuweka kwa mataa. Umebebwa kama gunia ukapeleka hospitali. Ukakaa hapo kwa hospitali, pia ukarudi tena. Mjukuu nisaidie. My friend, wewe waje kupima mimi bangi my friend. Mimi rekodi yangu yote ukinisaidia niko nayo kwa simu yangu. Kabisa. Ukitaja na kuwekea alinisaidia hapa. My friend. Anakulipia nyumba na ujui. My friend. Mimi hakuna mwanasiasa nilipia nyumba Nairobi. Si mjukuu alikulipia nyumba. Ndugu yangu, sisi tunataka kufanya siasa ya maendeleo. Hakuna mahali natembea, narudia. Sasa mnasikia kiwika, hawezi wika. Alishanunuliwa amewekwa ndani. Sasa wakamanage kununua nani? Matiang'i. Wakapata Wakisii wajanja zaidi. Kabisa. Hakuna mtu mjanja kama Mkisii. Walipochukua Matiang'i Wakisii wakarudi kwa Simbarati. Kwa sababu walikuwa wanataka kutumia Wakisii kama ngazi. Wakisii si wajinga. Uhuru Kenyatta, Pauline Njoroge, Wakisii si wajinga. Mkichukua Matiang'i, mmechukua Matiang'i peke yake na Morara Kibaso. Na bibi yake. Morara Kibaso hana kura yoyote. My friend, si watu wametumia Morara Kibaso akaipost rais. Rais afanyi, saa hii ameingia kwa Jubilee. Nini amepeleka kwa Jubilee? Nothing. So ukichukua Morara Kibaso na Matiang'i umechukua Wakisii wangapi? Wawili. Watatu umechukua seneta wa Kisii Onyonga. Hao ni Wakisii wangapi? Watatu. Wakisii wanne ukachukua Kibagendi. Hao ni Wakisii gani? Wanne. My friend, Kisii County tuko na kijana ambaye anafanya kazi. Kabisa. Kijana meupe kama mzungu. Kijana meupe. Bana, huwezi compare Shahidi Janda na Matiang'i. Kabisa. Huwezi compare Shahidi Janda na unaitwa sijui Kibagendi. Enda constituency yake, uende compare na constituency ya Kibagendi. Matope. Singapore. Shahidi Janda Shahidi Janda ukienda constituency yake, my friend, imenyoroshwa. Singapore. Lami iko, shule zimejengwa, maji iko, kwa sababu anafanya kazi na nini na serikali. Then unakuambia Matiang'i kwa minister miaka 10, miaka 8. Alifanya nini? Amepeleka nini Kisii? Amepeleka nini Nyamira? Hata miwa peke yake hakuitwa kupanda. Wacheni bwana. Wacheni kupiba izita bangi. Yule kiongozi, mimi nataka kusema Wakisii, nyinyi ni watu ambao wako intelligent sana. Kabisa. Mlikuwa mna Ruto, Osoro amekuwa mna Ruto. Hajawahi wacha Miriam Ruto. Enda kwa constituency Osoro. Ametengeneza. Angalia vile Osoro amechapa kazi. Then mnakuja kusema sijui sisi my friend. Enda hapa nini? Hapa kwa Mheshimiwa Kimani Chungwa. Amerarua. Enda kwa Mheshimiwa Kimani Chungwa. Wametukana Kimani Chungwa, wamemuita sijui ni bibi ya nani, wakamuita njira mbovu. Leo hii ukienda katika kwenye maibunge ya Kimani Chungwa, utapata ya kwamba ni Singapore. Kabisa. Kimani Chungwa amevumilia, anaitwa jina mbaya na jamii yake. But alikuwa anataka kujenga constituency yake. Kikuyu constituency. Na hii nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, ukirudisha mkono, angalia Kimani Chungwa amelema kabisa. Kimani Chungwa amesimama na ujasiri kwa serikali yako. Na amefanya kazi, akafanyia kazi watu wa Kikuyu constituency. Kabisa. Ukienda kwa Mheshimiwa Osoro pia amesimama na jamii yake. Ametengeneza. Hakuweka ubaguzi, akapigania Wakisii, sasa Wakisii wanaona uzuri wa serikali. Enda kwa Mheshimiwa Said Janda pia amesimama kidete na William Ruto na akasimama kidete na jamii yake Wakisii. Then wewe uko hapo unatupigia kipindi ati sisi wa kabila. Hatuwezi brainwashiwa na Gachagua na Uhuru Kenyatta. Kabisa. Hatuwezi brainwashiwa kwa sababu mambo ya kuibia Mkenya kila mwaka kila rudi.
William Ruto amekuja from nowhere, ameanza kuweka Kenya kwa line. Uhuru alienda na pesa. Wacha kudanganya sikile ndugu yangu. Kila kabila inafaidika chini ya uongozi wa William Ruto. Therefore, we as young people, we as millennials, we as Gen Z, we as Kenyans, we are behind Daktari William Samoei Ruto. Hapa tutoki pa ndugu yangu. Kwa sababu kazi yenye Ruto anafanya. Therefore, Mheshimiwa Ruto, ukienda pia kwenu Rift Valley, shikilia huyu kijana wako mdogo Sonko wa Kericho. Kabisa. Mheshimiwa Nelson Koech. Jamaa ambaye anachapa kazi ya William Ruto na roho yake moja. Singapore. Nelson Koech nasimama na serikali hii kwa kidete. Abagui. The first time tumeona ya kwamba polisi ikichukuliwa akina Nelson Koech wamepeana equally. Hakuna kubaguliwa. Hakuna kunungunika. Kwa sababu gani? Akina Nelson Koech wanataka Kenya ikuwe sawa, Kenya zote. Si pande zote ndio inaegemea ati sisi ni ulio wengi. Kabisa. Tunataka Kenya sawa, na ndio maana nasema EXL Ruto shikilia Nelson Koech, Sonko wa Kericho. Ili tuchape kazi kwa manufaa ya taifa la Kenya. Si kwa manufaa Mjaluo, si kwa manufaa mimi Kikuyu, si kwa manufaa mimi Mluya. Kenya mahali ambayo ilisauliwa ifanyiwe kazi maendeleo equally. Tunataka Kenya sawa, Kenya moja, Kenya ambayo iko upendo. So wewe mkabila unataka kukaa, my friend, 2027 itakuwa ndogo kwenu. Rudi Ethiopia. 2027 itakuwa ndogo kwenu. Kabisa. Tutasimama na Dr. William Ruto. Tutasimama na serikali ya Kenya kwanza. Tutasimama na uongozi ambao anajali maskini kama ya Mheshimiwa William Ruto. Kitambo hii pesa ambayo unaona Nyota Fund ilikuwa naenda wapi Mlima Kenya? Uhuru alikuwa nakula. Hii pesa ya kupeana kwa hizo ambayo inapeana kwa sako sijui nini ilikuwepo, lakini ya msingani haikuwa anapata. Ruto amesunguka naye 47 county. Ruto ni mbaya. Ruto si mjinga ndugu zangu. Lazima tusimame na serikali. Wao walikuwa wanachukua pesa wanaweka kwa benki yao Equity ili watuibie. Kwa chini ya fala ndugu zangu. Lazima kila Mkenya apate haki yake katika taifa la Kenya. Hakuna yule mkubwa, hakuna yule mdogo. Ruto ameweka kila mtu sawa. Ndio kila mtu ikuwe sawa. Hii mambo yenu sasa ndogo ndogo kabila hiyo tutaki na tutakubali. Ya mwisho nataka kuambia Mkamba, Kalonzo amewaibia kutosha. Kalonzo ana track record ya maendeleo. Jela peke yake. Kenye Kalonzo ako nayo yenye ndugu yake amesema ya kwamba kujenga jela. Hiyo ndio track record yenye ako nayo. Na uoga. Wakama wakati imefika, kuna chama ya ndugu yenu, kuna chama ya kijana yenu, kijana ambaye ni jasiri, kijana ambaye anasikika Kenya mzima, kila pembe na ulimwengu mzima. Mike Mbuvi Sonko. Kabisa. National Economic Development Party. Kijana mdogo. Chama ambaye ina ubaguzi. Ukiangalia ile mkutano Sonko afanye na wakabila yake Wakamba. Ukiangalia mkutano ambao Kalonzo anafanya na Wakamba. Yaani kuambua huyu mbunge sijui anaitwa Mawadhe. Pande hii unapata huyu seneta ya Kitui ama ya wapi? Huyu seneta ya Machako ya nini? Ya Makueni. Dan Mwanzo. Ati wao ni Wiper. Utakuwa chama ya jamii moja. Ukiangalia Kalonzo kuambua. Pande hii mwingine Dan Mwanzo. Pande hii mwingine Mawadhe. Ati ni chama. Kwani hii Wiper ni chama ya kabila moja? Chama ni unite, chama ni hii moja. National Economic Development Party. Na hiyo ndio chama iko na lengo na Wakamba. Na hiyo ndio chama iko na lengo na Wakenya. Na hiyo ndio chama iko na lengo na vijana. Kabisa. Therefore 2027 Kalonzo aenda cheze mbali. Kabisa, cheze kwa mambo yake. Mkamba, kama mnataka uongozi bora, tafuta Sonko. Mike Mbuvi Sonko. Hapo sasa. National Economic Development Party. Hiyo ndio chama ambayo itatujenga. Hadi ukiona Kalonzo unaona Wakamba peke yake. Sonko ukiona umeona Wakenya. Ukiona Sonko umeona taifa la Kenya. Kwa sababu anajenga Kenya anajenga chama kwa misingi ya jamii yote. Wiper ni chama kingine ndogo. Hata ukiuliza Wiper, maendeleo gani umetufanyia? Jela. Sasa kama Wakamba nyinyi mnataka jela. Na waidi. Nyinyi mnataka jela Wakamba. Mnataka jela, mnataka maendeleo. Mnataka jela, maendeleo. Maendeleo ni Mike Mbuvi Sonko. Asante sana, Mungu awabariki.